mwanasiasa kutoka chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA. Ndugu zangu, leo tunajadili miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mafanikio yake. Sasa hivi kwa asilimia kubwa wa Tanzania wengi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hawamuelewi. Na nina sababu ninazoweza kuzielezea hapa kwa nini nasema hawamuelewi. Kwanza nashukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa wafanyabiashara. Mwanzo kabisa alikuwa ni mtu wa kwanza, alikuwa kidadavuo vizuri kuhusiana na sekta nzima ya masuala ya kibiashara. Sasa hivi kwa miaka hiyo mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeshaonekana wazi kwamba sasa hivi taifa linaegemea upande fulani, kwa maana ya upande wa matajiri. Kila siku tunapokaa tunapoona kunakuwa na mikutano ya serikali na mazungumzo mbalimbali, tunasikia tu moja kwa moja ni kwamba serikali inajadili swala la wawekezaji, wafanyabiashara wakubwa na vitu kama hivyo, tofauti na uongozi uliopita. Sisemi kwamba au sibezi uwekezaji kwamba sio kitu chema katika taifa. Mataifa yote duniani yanaongozwa kwa kodi, na kodi inapatikana kwa mchakato wa kufanya biashara, yani kwa maana ya kufanya biashara pamoja na investment people. Lakini kidogo hapo hapo, lakini ifumbate alafu tarudi. Tumsikize Agustino kutoka Kagera alafu tuendelea. Agustino kutoka Kagera, karibu sana. Keti tu. Halo, asante. Karibu sana Agustino kutoka Kagera. Nakusikia vizuri. Ndio. Hiyo mada nimesikiza vizuri sana. Ndio. Na Augustino, umemaliza? Halo. Naam. Umemaliza au unaendelea? Hapana, bado ninaendelea. Tena nimekuwa kushukuru kwa hiyo msara leo badilisha. Kwa sababu msara leo badilisha kwenye elimu. Mimi ninashukuru sana kwa sababu kwa sasa hivi tunakoelekea sisi masomo yanavyoendelea, tunaenda kupata watu wa wenye uimara na elimu bora. Ah, Augustino kutoka Kagera, nakushukuru sana kwa mchango wako. Asante sana. Asante sana. Asante sana, nashukuru sana. Aya, umalizie ulikuwa umeshia lakini. Nilikuwa nimesema lakini limeegemea upande mmoja kwa maana ya matajiri. Na maana yangu ni hii, kwa nini nazungumza maneno haya? Sasa hivi kila tunapoona mikutano ya viongozi wa serikali, wao wanajadili wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa. Hatujawahi kusikia hata siku moja serikali kiandaa labda mpango kazi kuhusu kuwajadili wa machinga au hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa hii inaonyesha ni moja kwa moja kwamba serikali imeegemea wapi? Imeegemea upande fulani. Miaka michache iliyopita, nafikiri ni mwaka mmoja tu uliopita, kulikuwa na mgogoro mkubwa sana baina ya serikali na wa machinga pale Kariakoo. Tukiwaangalia vizuri kabisa, wale wa machinga walikuwa na haki za msingi kutoka serikalini. Lakini serikali ilishindwa kutafuta njia thabiti kabisa ya kuwasikiliza wamachinga na kusikiliza madai yao ilikuwa ni nini. Lakini walikuwa wanatumia nguvu. Tukiangalia hata vyombo vyetu vya bunge, ndugu yangu alikuwa anazungumza pale kuhusu, alizungumza mengi kuhusu ufinywaji wa kidemokrasia na kutokutenda haki, sitaki kuyarudia hayo. Lakini tukiangalia pale Dodoma bungeni, wabunge kila siku wanapokaa pale, wao hatujawahi kusikia hata siku moja wakijadili bajeti za mlara hoi au kuangalia wananchi hawa, mwananchi mmoja mmoja huku mtaani anaishi vipi na hali yao ya kiuchumi iko vipi. Serikali ya sasa hivi chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hilo zoezi ameshindwa kabisa. Naona
na hilo jambo niliko wazi, hawa wanayemwambia kila siku kwamba mheshimiwa rais wewe bwana unaupiga mwingi huku mtaani mambo shwari, hawa ni wanafiki, wanakudanganya. Na ukitaka kuamini, mimi nafanyaga pia utafiti kama wenzangu walivyozungumza kwamba anazungumza vitu kwa utafiti. Asilimia kubwa hawa wanaompamba sasa hivi mheshimiwa rais Magufuli, nani mheshimiwa rais Samia, ndio waliokuwa wanampamba mheshimiwa Magufuli muda uliopita. Lakini wale wale kundi lile lile leo ndio wanamwambia mheshimiwa rais, kipindi kile chama kilikuwa chama cha mtu mmoja, serikali anazungumza mtu mmoja tu, we mama leo upige mwingi. Hawa hawa. Aya, asante sana, nashukuru kwa mchango wako. Tupate nafasi kwa mtu mwingine kuzungumza.